Uko vipi? Kono nani hangalie vipaya, mimejinyea? Ni bora ungejinyea, ni kusaidie nini? Uko nacheka nini saa duru? Shemsa, mbona anza ni chamba? Ni juu, unanieta kwa ujinga. Ah, poa basi. Nataka nini? Mi napenda unisaidie. Ni kusaidie nini? Nataka unifundishe. Sile pande ine saa duru. Njoma nilikuwa nacheka saa duru. Na Shemsa, niliwaza njoo utanisikia bio. Hivyo nanisumbua, ndakwambia mbili tu. Zingine sasa? Kaulize mamako. Papas, niambie zile tu. Ni kaskazini, kusini, zingine kaulize mamako. What? Eh, wee!